Wamepeleka Maina, Njenga, a place atujui. Sasa, hivi mheshimiwa anakimbia, ndio tujue. Atujui Maina yako wapi? Wamechukua client, atujue mahali wamempeleka. Wamechukua client yangu. Kirui. You don't know where they are. Uh-huh. So we have to follow him. Kirui. Wameiba client, wamechukua client, atujue koti wamempeleka. Tumeenda kumtafuta. Hakuna kitu tumeenda kumefanya huko. Tumekaa huko chini peke yake. Hawajatuongelesha, hawajachukua statement yoyote. Nenda. Wewe wakili. Nenda wapi? Where are you going? Wameenda Kiambu. Wameenda Kiambu. Twende. Oya, anasema wameenda Kiambu. Wakili, niambie. Unasema Maina yuko wapi? Maina hatujui amepelekwa wapi. Tunatarajia amepelekwa Kiambu kotini. Ameibiwa kama mwizi, hatujui mahali amepelekwa. Hatujui ameenda kumuua ama kufanya nini. Okay.